kisa cha kusikitisha. Tuna matumaini kwamba atapata matibabu ya haraka. Na mengine mtazamaji ni kwamba mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya mwanamitindo Edwin Kiptoo Chiloba aliyekamatwa hapo jana amekiri kumuua Chiloba kwa madai kwamba alimsaliti kimapenzi. Na kwa mujibu wa OCPD wa Langas kaunti ya Uasin Gishu John Odhiambo, mshukiwa kwa jina Jackson Odhiambo alishirikiana na marafiki wake wawili kumuua mwanamitindo huyo mwenye makao yake mjini Eldoret. Wa OCPD wa Langas John Odhiambo, mshukiwa Jackson Odhiambo amekuwa akiishi na Edwin Kiptoo Chiloba kama mke na mume, lakini mapenzi yakawa shubiri. Mshukiwa akidai kuwa Chiloba alivunja uhusiano wao kwa kwenda nje ya makubaliano, ndiposa akalipiza kisasi kwa kumuua. Msimamizi wa nyumba Alex Nyamwea alikokuwa akiishi Chiloba amefichua kuwa rafiki yake ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya Chiloba alihama kutoka nyumba hiyo tarehe 4 mwezi huu na alimpigia simu akitumia simu ya marehemu kumfahamisha kuwa alikuwa anahama. Kapata call, kuangalia call yangu nikapata ni from Chiloba. Okay, kuichukua hiyo call, sauti haikuwa ya Chiloba, ilikuwa ni ya huyo ndugu yake ambaye wanaishi pamoja, akaniambia kuwa anahama. Ni hapa katika kijiji cha Chebisas, Chepkoile, ambapo marehemu Chiloba amekuwa akiishi na mshukiwa wa mauaji yake kwa mwaka mmoja. Tulipoingia ndani, uvundo ulitukaribisha. Okay, niliona kulikuwa na kitanda, kulikuwa na kiketi, ilikuwa ni sofa set, alikuwa ameweka pale chini. Yes, aliniambia kuwa ataosha. Venye aliniambia kuwa alikuwa ioshe, ndio nikikuja kuconfirm nyumba, nimrudishie deposit. Yes. Chiloba has died. First of all, he has died a very painful death. It is not something that you can wish even to your worst enemy. Baada ya mwili wa Chiloba kutupwa na kupatikana tarehe 3 mwezi huu, mshukiwa alionekana akibeba vyombo vya nyumba na kuhama walikokuwa wakiishi pamoja. Kwa mujibu wa msimamizi wa nyumba hizo, mshukiwa aliosha nyumba hiyo kabla ya kuondoka. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamo mbioni kuwatafuta washukiwa wengine wawili walioshirikiana kuyatekeleza mauaji ya kinyama ya Chiloba, na wanasema kwamba watafikishwa mahakamani punde tu watakapokamatwa. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu. Na bila shaka nafikiri taarifa ile ya maafisa wa polisi